Naam, karibu tena mtazamaji. Nikukumbusha tu ama kueleza mtazamaji ni kwamba katika bajeti ya trilioni 3 kutakuwa na mapungufu ya bilioni 607. Mahali fedha hizo zitakapotoka mtazamaji ni Waziri Rotich atatuambia hapo mwendo wa saa 9 katika majengo ya bunge. Lakini kabla hapo tuweze kusikia wana Migori walikuwa na yapi kusema kuhusiana na siku hii ya leo. Tulisikia kama minister anatangaza nini mahindi iko kidogo. Na hiyo inaonyesha kwamba bei ya unga itakuwa nini juu. Na pesa ni ile ile tu. Sasa tunaomba kama serikali inaweza sikia maneno yetu, ongeze watu sana. Na mambo ya fuel pia unaona inaongeza kila mara. Every month. So matatu pia hiyo ina affect kila kitu. Bei ya bidhaa muhimu isipandishwe. Serikali fikirie watu wako na mizigo mingi ili washukishe hizo bei. Food stuff are really high. We expect them to at least go down by some sub percentage. Like when you go to the supermarket now with a 1,000 bob, it's like you are doing nothing. You get some unga too, I mean 2 kg unga, and you'll not get enough. Pesa ni kidogo, hatuna kazi, wa youth hawana kazi. Hata saa hii tunauza na vitu yenye tunauza, hatuna mali pa kuuza vitu. Na sasa na hizo vitu yenye ni budget ni itasomwa. Sisi hatujui itasomwa ati itarudisha vitu chini, kama itarudisha bei ya nini vitu chini sasa unga. Kama nimepata nimefurahi. Kuna shida ya unga. Kwa sababu unga kila manadamu wa Black Africa, tumelai on unga.